هم جزر القلعة، هم جزر القلعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا سيدي. الفاتح. بسم الله بسم الله. السلام عليكم يا سيدي. السلام عليكم يا رمضان. السلام عليكم يا آن قبور الجمل ده الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا ولد الرحمن ويا رحمة الرحيم ويا سلام شريفنا وشكرا ليس لم تكن تسب ذات. بسم الله الرحمن الرحيم. ويلي مولانا من بحساني ديني قبر يا مولانا من بحساني سيد ابو الحسن بن احمد بن عبد الله الطيور يلي مزاليو هبا بنغازيه باباك مزاليو هبا بنغازيه ابو ياك سيد عبد الله الطيور ديو كتوك حضرموت ابو خميه هو نظني كناكو 1700 ميلاديه ufupi ni mtu ambaye niko mtu mtukufu amesomea Makka elimu nyingi nyingi ana wajukuu wengi sana wote maulama na hao walioziko hapa katika ardhi yote ni wajukuu wake na katika jumla elimu zake zimenufaisha watu Afrika Mashariki kote huko Unguja wajukuu wake kwa Unguja wajukuu wake walikuwa Unguja na Said Mustafa bin Jaafar al-Allama Said Abul Hasan bin Ahmed Abul Hasan Jamal Lail Said Ali bin Abdul Wahhab bin Abul Hasan Jamal Lail na wengineo wajukuu wa Maulana ana watoto wengi sana kiza cha kikubwa sana mtoto wake mkubwa ni fundi mwenye abudu na jamshi la fundi kwa lugha ya Kingazia ni mwanachuoni watoto wengi ina Said Maulana na wengineo ni babu watu wengi elimu zake zimeenea katika Afrika Mashariki mpaka Lamu. Yeye na Habibi Saleh bin Ali Jamal Lail ni mtu na mjomba wake baraka zao kubwa. Tukija hapa sasa hivi tuko mbele ya mtukufu mpenzi wetu Maulana al-Allama al-Habib Sayyid Umar bin Sayyid Abdullah bin Sheikh Ahmed al-Sheikh Abubakar bin Saleh kuna jezo la kala maarufu wake mtukufu Maulana mwenye baraka. Kwa upande wangu mimi ndio shekhe wangu wa futuhu wal bunuhu wal karama. Mtukufu huyu azaliwa Unguja nakakulia Unguja nakasomea Unguja. Mtukufu huyu mlezi wake mtukufu aliomlea Sayyid Abdul Fattah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jamal Lail ndiye mwalimu wake aliomlea tangu mdogo, kwa sababu alijikuta yuko yatima. Baba yake alikufa wakati mdogo sana na mama yake kadhalika. Kwa hivyo mlezi wake alomlea ni Sayyid Abdul Fattah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jamal Lail, kaka yake Sayyid Abu al-Hasan. Hapo chuoni kwa Sharifu Abudu Vikokotoni ndipo alipopata futuhu wal munuhu wal karama Maulana mwenye baraka katika mkono wake Sharifu Abudu mlezi wake. Na Sharifu Abudu alimpenda sana, kwa sababu vile vile kwa riwaya yake mwenyewe alisema Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata mtoto Sharifu Abudu. Kwa hivyo mtoto wake alikuwa ni Maulana mwenye baraka, alisoma ilmu nyingi kwake na alipata futuhu ya ilmu mwenye baraka shekhe wetu katika mkono wa Sharifu Abudu na Alhali mdogo. Kwa hivyo mwenye baraka amezaliwa katika ukoo wa masharifu wa Sheikh Abubakar bin Saleh na amelelewa katika ukoo wa masharifu Aljamal Lail, ndio maana akaja kazikwa ubavuni kwa Maulana mwenye baraka sana. Mtukufu huyu hadithi zake ndefu kwa mujibu wa asri yetu. Mtukufu
huyu ni mtu wa ajabu kwa zama zetu. Lakini baraka zake zimeenea. Amekufa Said Abdul Fattah angali kidogo mdogo, lakini udogo wenyewe ulikuwa kama kishosoma, kisha kwa hali. Baada ya hapo akaja akakulia katika mkono wa mkono wa ndugu yake Said Abdul Fattah, Said Abdul Hasan. Hapo Maulana Mwenye Baraka alipata elimu nyingi sana zilizochukua kwa Said Abdul Hasan. Naye Said Abdul Hasan alizipata elimu nyingi kwa shekhe wake, Sheikh Said bin Ahmad. Sheikh Said bin Ahmad ni mwanafunzi wa Maulana Al-Qutb Said Ahmad bin Al-Rakab. Na halafu baadaye alijulikana rasmi Sheikh wetu mtukufu huyu hapa, Maulana Mwenye Baraka, akiwa ni mwanafunzi wa Said Abdul Hasan. Okay. Mtukufu huyu katembea dunia nzima, Mashrik na Maghrib. Mtukufu huyu alikuwa ndo murajaa wetu wa Turki Sufia zilioko Afrika Mashariki. Kuondoka duniani mtukufu huyu kimeingia kiza katika madhahibu Sufia. Kuondoka duniani mtukufu huyu tumeingiwa na simanzi kubwa. Nilivyokuwa nataka kuchapisha kitabu kidogo cha Ratib al-Haddadi na baadhi ya vitu vinginevyo, alitembelea Kuwait 1983. Alipokuja na kabla ya hapo 1980 nilikutana naye hapa Ngazija, nikamtaka ruhusa ya kutaka kuchapisha Ratib al-Haddadi na vitu vilivyotengenezwa na Sada Ta'alawiya vinatumika katika Afrika Mashariki. Huma jizrul qalam. Huma jizrul qalam.